huku ikiwa imesalia chini ya miezi miwili kabla ya mashindano ya mbio ndefu za jiji la London kule Uingereza. Kiungo nanga wa mmoja wa washiriki kutoka humu nchini wanaendelea kunoa makali yao. Stanley Biwott ambaye anarejea kushiriki mashindano ya London kwa mwaka wa pili mfululizo anaweka hai matumaini ya kushinda licha kukabiliana na upinzani mkali. Stanley Biwott ni kati ya wanariadha wa Kenya ambao watashiriki mbio za London Marathon tarehe 26 mwezi wa 4. Wengi wanaangazia macho mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon Dennis Kimeto na mshikilizi wa rekodi wa zamani Wilson Kipsang ambao wameorodheshwa kushiriki. Mjini Kapsabet, Biwott anaendelea na mazoezi akiwa kati ya kikundi cha wanariadha wengine ambao wanajitayarisha kushiriki mashindano mbalimbali kote duniani. We are running with experienced people. They have been many big races. They are also world record holders, former and current. So they will give me a lot of morale. Biwott ambaye alimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ya London nyuma ya Wilson Kipsang mwaka uliopita na kuweka muda bora wa saa 2 dakika 4 na sekunde 55 anasema kuwa atarejea jijini humo akiwa anajivunia uzoefu aliopata mwaka uliopita. You know, running a big race like London, you have to have some experience. Like last year, I lost some few seconds to Wilson. So I think this time I have done a lot of things that I hope this time around I'll be ready up to the last ticket. Biwott ambaye ni mshindi wa mashindano ya marathon ya mji wa Paris makala ya mwaka 2012 anakiri kuwa haijakuwa rahisi kupanda ngazi na kuwa mwanariadha wa kutajika katika safu ya mbio za marathon. Na je, ana lengo lipi jijini London? Last year I improved a lot in London, which is still my PB at the moment. So I am looking forward to improve again. That 204, maybe I will lower a little. Biwott ataelekea jijini London akiwa na matumaini chungu nzima haswa baada ya ushindi wake wa mbio za kilomita 21 za City Pier City Loop kwa muda bora msimu huu wa dakika 59 na sekunde 20 juma lililopita. Lynn Washira, KTN Michezo.